Buffalo Soldier, Dreadlock Rasta. Okay, una kipaji gani ukiangalia deep inside kwenye moyo wako? Mimi sasa napenda kama masuala ya uigizaji. Hebu igiza hapa kama labda igiza kama baba ambaye mtoto wake kapata mimba. Yani ya mic hiyo. Igiza kama baba mtoto wake kapata mimba. Da, wewe kijana. Wewe ina maana ndio mpa mimba mtoto wangu? Mwamba yani mshuani yeye sherehe zote. Nilikuwa vitu kwa kupitiwa tu mshuani. Unasema?